dunia kila imebadilika, machozi yatububujika. Kazaro mmeruka yaitu na kuliro mmeruka yaitu. Abazaire bange bakasiga bangambira omunsi egintalizi za kuleka emiruka yaitu. Mbona akanya kagoba kukola emiruka yaitu. Tali wakutango muri ekyo. Kande bazaire bange bajja kushabira kwangu. Bazaire bange sema muyameke kumbali muri. Kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo. Kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo. Kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo. Wangejua thamani ya pendo letu, wangelewa dhumuni la pendo letu. Jazi limekosa upepo linapagawa, mila zimevunja upendo kwetu. Wazazi akaweka zana. Ndio hivyo mdogo wangu Aisha. Vipi kwanza? Shemeji yangu wa jambo maana ulivyoona sasa hivi shoga yangu. Bado sijapata shemeji dada. Aisha. Uzuri wote huo unakupendeza kote eti una shemeji jamani. Unasubiri nini? Sijampata. Sawa bwana. Mungu atakujalia tu mdogo wangu utaolewa. Amina. Ngoja kutaarifu shule wadogo zangu. Wadogo zako? Ndio. Wadogo zako yani wamefanya nini? Wadogo zangu tunataka tuwafanyie mila. Mila? Ndio. Aisha. Sasa hivi bado kuna mambo ya mila tena? Tunataka tuwacheze unyago. Unyago? Ndio. Mimi najuaga mambo hayo ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Kumbe bado yapo. Ndio. Basi sawa mdogo wangu. Wewe ni rafiki yangu na sio rafiki tena, bali ni ndugu. Mimi nitashirikiana na wewe bega kwa bega kwa kila jambo. Sawa ndugu yangu? Sawa, nashukuru. Ila shule yenyewe ndio tutafanyia kijijini. Kijijini tena? Ndio. Sawa, haina shida. Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe kwa sababu wewe sasa hivi ni kama ndugu yangu, sio rafiki tena. Sawa, nitashukuru dada. Kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo.
Kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, kaburi la upendo, pendo, pendo. Wangejua thamani ya pendo letu, wangelewa dhumuni la pendo letu. Jazi limekosa upepo linapagawa, mila zimevunja upendo kwetu sio sawa. Panga tujeoana, wazazi akaweka zana. Karibu mayai mume wako. Sawa. Njoo tule. Mimi hapana. Kwa umepika chakula alafu mwenyewe utakikula. Tumbo langu aliko sawa. Wewe kula. Sawa. Lakini japo mayai nimeyataka mwenyewe. Ila mimi nilijua tutakula wote. Wewe ndo unapenda kula mayai, mimi yaka. Sitaki. Vipi? Mbona unakula? Hata sijui leo umepika. Unamaanisha nini? Sawa. Sasa kipo sawa kivipi? Hata leo sijui imekwaje. Yaani hata sijui umefanyaje leo. Sio kawaida. Kwa mayai mabaya. Bahati mbaya. Linda. Kuna bahati mbaya? Bahati mbaya gani inaonekana makusudi? Kuna vitu vya kukosea lakini sio mayai. Unakosea afu unasema bahati mbaya. Sasa mimi nikusaidie. Richard kipenzi. Nimeshakwambia ni bahati mbaya, mkono umeniponyoka. Si nimekosea tu bahati mbaya. Hujajua tu. Unasema bahati mbaya mkono umekuponyoka. Unapopika chakula cha mumeo, lazima akili na fikra zote ziwepo pale kwenye mapishi. Lakini wewe haukuwa makini, alafu unasema bahati mbaya, mayai bahati mbaya. Kipenzi. Hivi tukisema tuanze kuhesabiana makosa. Wewe umeshanikosea mimi mara ngapi? Haya maneno yako. Umeshakosea kupika unaanza kujitetea. Usipende kujitetea kila jambo. Oh, mimi ni makosa. Mimi nakukosea kitu gani? Hivi unajiangaliaga kweli kwenye kioo alafu unajua mimi makosa yangu au unafanya tu ili mradi ufanye? Yaani ushanikosea sana. Sana tena sana zaidi ya sana. Au unaongea. Jifikirie wewe. Vipi mke wangu? Safi mume wangu. Mbona nakuona kama mnyonge? Kitu tu. Amna. Mimi nipo sawa mbona? Na kitu nataka nikwambie. Nakusikiliza. Unajua mke wangu? Mimi nakupenda sana. Mbona nalijua hilo mume wangu? Hata mimi pia nakupenda. Tena nakupenda sana. Hata mimi pia nakupenda mume wangu. Kwa hiyo nakuomba. Ukiwa na tatizo niambie. Usijali mume wangu. Mimi mbona kila kitu kipo sawa. Kila kitu kipo sawa mume wangu, wasiwasi wako tu. Ila sio kanisaliti. Ala. Nakusaliti vipi jamani mume wangu mimi? Sasa naanzaje mimi kukusaliti? Wale viduchu wale vijana wa sasa hivi wasije kani. Vijana? Kijana gani ambaye anaweza kuingia goma hili? Goma lishachukuliwa, goma lina mwenyewe ili mume wangu. Unanidanganya mie?
Unataka kunidanganya mimi? Wewe hapa unasema tu mimi siwezi kufanya hivyo, lakini basi je, namna gani hivi? Wewe binadamu wewe. Ndio tunatahadharishana tu mapema. Nafahamu kama mimi binadamu na binadamu hajakamilika, lakini mume wangu, wewe ndio mume wangu. Hebu usiwe na wasiwasi babu wewe. Wasiwasi wa nini? Unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Haki ya Mungu mume wangu, mimi ninakupenda na wewe mwenyewe unajua mume wangu wewe. Asilali ya baadaye sipindui. Mtoto wa kike, yani hapa ndo nimefika. Basi kama hivyo basi nashukuru sana. Tashukuru sana kama endapo mambo yatakwenda vizuri. Lakini kama ukijua uko na meo na mimi wajibu wangu nini kwako? Uko na wasiwasi wa nini? Kwanza niangalie huko mimi. Baby wangu mie, upendo ndio kupendwa kuheshimiwa. Wewe. Chezea mume. Itabidi twende tukawatembelea wazee. Lini twende tukawatembelea? Mimi nadhani weekend. Weekend nadhani kila mtu atakuwa yupo nyumbani. Aha. Basi vema. Haina tatizo. Kama hivyo nilivyokuambia mke wangu. Sawa? Chama. Maana bana vidudu mtu ndio wapo. Tuko bana nafanya usafi kidogo. Maana unajua ukiwa peke yako lazima upambane. Bwana ikaeka mazingira sawa. Hivyo. Karibu sana baba. Mambo mengine? Mimi namshukuru Mungu. Sawa. Mimi nimekaa pale nyumbani nilisikia ukweke shemeji yako na akatoka sijikaenda hapo. Kaona ngoja mtemgee rafiki yangu Matenga. Safi sana mzee. Naweza nikabeba tenga. Baba siala. Lakini ndio vizuri katika kitongoji chetu hichi. Mimi nakubali sana mzee. Yaani wewe huna ubaguzi na mtu. Na binadamu wa aina yote anatakiwa wewe hivi. Safi. Sitakuwa kipenzi cha watu pamoja na Mwenyezi Mungu. Hilo ndio baki. Sawa, sasa bwana. Mimi bwana pamoja na ujio wangu kuja kutembelea, lakini nimekuja na jambo fulani ambalo si baya, nzuri. Kwa ushauri kama ndugu yangu kwamba bwana kuja kukupa ushauri bwana, umeondokewa na mkeo, basi ifike wakati sasa upate mke mwingine ili aweze kuliwaza kuondoa mawazo na nini au sio? Nimeliona hilo nije nikupe ushauri huo. Au sio? Sawa, lakini sio baya ulichosema, kwa sababu unajua ushauri mpe ndugu yako. Umeona? Alikuwa sio ndugu yako mwache kama alivyo. Lakini mimi naamini wewe umenifanya kama ndugu yako. Ushauri wako sio mbaya. Umeona? Alafu pili wewe ni kipenzi cha wana. Yaani mimi nakukubali hapo. Umeona? Yaani wewe umenikubali sana. Sana. Kwa hiyo mimi hilo swali lako nitalifanyia kazi. Kwa sababu siwezi kukurupuka tu. Umeona? Kwa sababu sasa hivi wasichana wenyewe au kina mama wenyewe kurupuka tu maana wanaenda kuvamia siji. Sana. Wewe umeona unaangalia hapa. Huyu anapaa. Huyu anapaa. Mimi nitafanya kazi. Wewe umeona ulipochukua jiko pale mama mbichi kabisa. Upo vizuri sana. Wajibika, lakini ndio maana unaona katulia mimi nawajibika. Wajibu wangu kwa Mungu. Safi sana. Mtoto mdogo lakini katulia haiko vizuri. Safi sana. Mimi nakukubali sana. Big up sana. Tenga. Ipo ndepuka. Safi sana. Basi vizuri. Sasa twende tukapate kahawa. Pale. Basi zetu. Maana na ukukase moja. Richard. Unajua wewe ni rafiki yangu. Kwa muda mrefu sana na kufahamu, unamfahamu. Lakini kasoro ni kitu kimoja tu. Na hii kasoro ni juu ya maisha kati yako na yangu. Sijajua nimekwama wapi, lakini kuna maisha ambayo nayatamani na mimi nifikie leo hiyo. Lakini sikukatishe tamaa kwenye ndoto yako, kwa sababu kila binadamu ana ndoto na ndoto, wengi wanaota ndoto za mafanikio,
Nafikiri tu kuongeza juhudi za kupambanaji, lakini pia usisahau sana na masomo. Awe karibu yako. Unaweza ukasucceed siku moja. Ni kweli. Ila nilijua labda kuna njia mbadala ambayo wewe umefanya na mimi ukanipatia japo kidogo. Asmani, sikudanganya wewe, mimi ni rafiki yako. Hakuna njia mbadala, hakuna shortcut kwenye utafutaji. Kikubwa ni kuwa na imani na kile unachokifanya. Kuwa na imani na lile ambalo unajua hili litanipatia riziki. Ni upambanaji tu. Mimi niliamua nikasema nahitaji kuishi hivi siku moja. Kwa maombi kaomba, nikafuata zile njia zenyewe. Lakini ukitaka kuforce unaweza kaingia sehemu nyingine tofauti. Mimi nafikiri ni upambanaji tu wa kutafuta riziki. Hakuna kingine, hakuna njia nyingine mbadala kusema katika shortcut hapa. Sawa bwana Richard. Nadhani cha msingi kuongeza juhudi. Basi ngoja tupate mziki. Sasa ungesubiri kwa mshikaji wa boda hapo nimpigie aje atoe. Haina shida. Nani Linda? Rukaya mwanangu. Ame baba. Wewe umeshakuwa. Mimi baba yako siwezi kukufuatilia kila sehemu. Mimi siwezi kukuchunga wewe kama ng'ombe au kama mbuzi. Inabidi ujichunge wewe mwenyewe na ulinde heshima yetu sisi wazazi wako. Kwenye familia yetu sisi ni mwiko binti kupata ujauzito kabla ya kuolewa. Ukipata ujauzito kabla ya kuolewa, ujue umeiteketeza familia hii pamoja na ukoo mzima. Kivipi baba? Kama nilivyosema mwanzo, huruhusiwi kupata mimba mpaka umeolewa. Na hata ukimpata huyo mchumba, inabidi umlete kwetu sisi ili tumfanyie mila apate kukuoa wewe. Mila? Ndiyo. Sasa baba yeye anahusika vipi? Na kati yeye hahusiki katika hii familia. Aha. Bado hujakuwa. Ukikuwa utajua hiki ninachokwambia. Sawa baba, mimi nimekuelewa, nitajitunza. Na nikimpata huyo mchumba mimi nitamleta kwako. Nashukuru kwa kunielewa. Kaendelea na shughuli zako. Thamani ya pendo letu wangelewa, dhumuni la pendo letu. Jazi limekosa upepo linapagawa, mila zimevunja upendo kwetu sio sawa. Tulipanga tujeoana, wazazi akaweka zana, mila tukishafanya na upendo tutautumia. Ila imebadilika, machozi yatububujika, amani ya upendo imetoweka. Shangazi naye anawakana, lengo wajipata kimwani.